Shughuli ya leo sana sana ni kuhusu bodaboda riders ambao tunawapatia licenses na hao ambao wana launch hii bodaboda sako yao. Na niseme hivi, hivi majuzi hapa Mlolongo na Athi River tumekuwa na mauaji, kumekuwa na uporaji wa mali, kumekuwa na kuumizwa, lakini kupitia county commandant na county commissioner wa Machakos na security team ya Mavoko sub county walishikana na kwa haraka, na kupitia kwa ministry ya interior mambo kidogo ikarekebishwa, na sasa Mlolongo nadhani iko security. But anyway, kwa vile nimeona bwana RC security imeenda vizuri, mimi nataka niwashukuru our security team, our DCC is a chairman security here, county commissioner, tunaendelea. Lakini ya muhimu ni nyinyi watu wa Mavoko mjue kwamba security begins with you. Na ni lazima muonyeshane mwizi ni nani, mugeni ni nani, muarifu ni nani. Tusipofanya hivyo hata tuletewe malaika hapa hakuna kitu atafanya. Nimehakikishiwa kwamba wale polisi wamekuja na wale wako, unajua OCPD, OCS hapa, wote wamekuwa wageni. Wote wameingia line na tumeamua tutafanya kazi pamoja.